kwa miaka yote wamekuwa hawalali, na tunapokuwa katika msimu kama huu wa mvua za masika, basi ni sawa sawa kwamba na wao wanaishi katika maeneo hatarishi, kwa sababu macho yao, masikio yao yako huko. Sasa leo tunakuja na kitu ambacho kitatupa afueni. Kuwa na mifumo ya taarifa za mapema ni sehemu ya suluhisho na sehemu ya ni tools ambayo itatuwezesha sasa kujiandaa na kuweza kupunguza athari ambazo zinaweza zikatokana na maafa. Niwashukuru pia wenzetu UNICEF ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega kama maelezo ambayo yalotangulia, kuhakikisha kwamba tunakamilisha mfumo huu wa kukabiliana na maafa kwa kitaalamu, Zanzibar Disaster Management Information System. It is also an important step in us being able to reduce the risks of disasters by getting information timely. So parties, the government, UN, NGOs have put together to be able to support this system. We started somewhere, I think it was in around 2023, Director Makambi, around there. Yeah, around 2023 to be able to develop this system, and we are here today to at least do a validation meeting. When we talk about sustainability, this is an example of sustainability because it is homegrown. It is using the expertise of the people here to be able to develop this system. And that is something that we all want. We want to have systems that are homegrown, that are developed from here, that are sustainable, so that even when people like UNICEF pull away, the system will continue to run. So this is really indeed a very good example. I don't have much to say. I am not very big on speeches, except to say that I am very grateful for the government. I am so happy to see that the government is taking ownership of this particular system, which is really an important aspect. So we look forward to a good validation meeting where we shall be able to give feedback to what has been developed so far and be able to use that feedback to improve this system overall. Thank you so much. Asante sana. Mfumo utaangalia jinsi gani tutapokea taarifa kutoka mamlaka hali ya hewa zinazohusiana na masuala yote ya meteorology, lakini pia jinsi gani tunaweza tukapata taarifa za kimataifa kupitia mifumo ya satellite, lakini pia jinsi gani tunaweza kuwa na mifumo mizuri ya mawasiliano na tahadhari za mapema kupitia sekta zetu. Tunapenda sasa tukione kikosi cha zimamoto na uokozi kikifuata mifumo ya GPS, lakini kikiwa kinaelekezwa kwa mifumo ya kidigital zaidi badala ya kuwa na mifumo ya manual. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuzungumza hayo kwa uchache, sasa nichukue fursa hii nimkaribishe kakaangu Chief of Planning, Monitoring and Field Coordination kutoka UNICEF, Mr. Lusako, na yeye aongee chochote na baadaye tukukabidhi maiki hii kwa ajili ya kutufungulia kikao hichi. Leo ni kikao kazi, si kikao cha kuja na kuondoka, na ninaamini baada ya uwasilishwaji tutapata michango mingi kwa ajili ya kuimarisha mfumo wetu. Mwanzo labda nilikolezwa na hotuba yako. Mara nyingi tunapochukua maafa yale ya nature, umejaribu kuangalia hamimeni ficha ajali za barabarani, lakini kuna maafa tunayosababisha sasa hivi makubwa tu, uchimbaji wa mchanga, rasilimali zinashika. Kuna mahala sasa hivi ukienda wakati wote visio vinatokea, sababu ya maafa na maafa yalishatokea. Kwa mfano kuna sehemu moja ya Mwanda
mchanga umechimbwa, kuna watoto maafa yanafika watoto, kuna watoto 4 wa familia moja walifariki katika shimo moja mchanga. Kabaki watu wa serikali kwenda poleni na nini ya kisiasa. Wanapata tabu sana. Kwa nini tunatibu haya maafa kwa wenyewe? Kwani tutachukua hatua gani za mazingira kuhakikisha na watu wa maafa? Ndio tunasema mbele ya mkurugenzi, lakini kwa kweli ni kama kwa mambo siasa. Labda mimi ndio kwenye NGOs. Kwa hiyo NGOs wanakuwa wako katika kivao vyao. Na mimi naomba nichangie katika kuimarisha na kuboresha mfumo wetu. Kwanza ni shukrani ambazo au pongezi, nadhani sote tushaona na tushapa pongezi wenzetu waliotayarisha huko. Sasa mimi wazo langu ni kwamba kwa asilimia karibu 60 mfumo unaongelea juu ya response ya maafa, lakini kuna msemo ule unasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba, prevention is better than cure, nasema. Na kukinga ndio maafa ndio jambo rahisi zaidi kuliko kutibu. Sasa nilikuwa na wazo kwamba tume hii ya maafa katika kuboresha huu ifanye kazi karibu zaidi na wizara hii, tuweze kuanzisha school networking clubs ambazo zitakuwa ni ambassador kwa shughuli hizi za kutoa elimu ya maafa, kwa sababu tunajua kwamba vijana wetu tulionao ndio baadaye wanakuwa madereva, wao ndio wanakuwa raia, wao ndio wanakuwa na kila kitu. Kwa hiyo nadhani mfumo uweze kuintegrate skuli hizi, kama mfano skuli imeanzisha clubs, ama ianzishwe club, alafu club zile zote ziingizwe katika mfumo, then kuwe na monitoring kwamba klabu hizi zinafanya kazi vipi, kuwe na moduli fulani ambayo inaongoza zile clubs. Kwa hiyo moduli ile itatumiwa, alafu then taarifa hizo klabu waweze kuziingiza kwenye mfumo na kuratibiwa na kuona kwa namna gani jamii kupitia zile klabu inafaidika katika mambo ya elimu ya maafa na majanga kama hayo. Katika hao watu walioingia wakampiga na mtoto. Kwa hivyo nilikuwa nataka nifahamu kwa je, hili ni janga sawa na jamii inawezekana wakashindwa kuripoti, wakawa nasubiria mpaka nyumba iungue ndipo waripoti. Lakini kama watu wameingia labda wamepiga, labda pengine kumetokezea masuala mengine ya pale, wanaona kama sio janga. Hilo la pili. Lakini jingine la tatu tu nilikuwa ninafikiria, kuna swala zima hili la hawa wanawake ambao watakuwepo kwenye jamii. Waathirika wakubwa mara nyingi kwenye majanga ni wanawake na watoto. Kwa hivyo hata kama tunatoa hiyo elimu, manake wanawake na watoto wawe wanazidi zaidi ya masuala ya upatikanaji wa elimu kuliko wanaume. Lakini la mwisho mkuu mimi niseme kuwa tunasema kuwa lengo ni kuwezesha mawasiliano rahisi kwa taasisi zinazoangalia maafa. Lakini tunasema hao wenye kushughulikia huu mfumo pia wawe tayari. Sisi tuna changamoto tulipoanzisha madawati vituo vya mkono kwa mkono huko katika hospitali, tulikubaliana na jeshi la polisi wawe wanakaa pale 24 hours. Ilifika wakati pale hawapo, lakini ilifika wakati watu wetu wa madawati ambao wako kwenye vituo vya polisi, ukienda pale leo unapewa transfer. Yaani tumempa mafunzo ya masuala ya ukatili, alafu anachukuliwa anaenda kwenye Lindi. Pale analetwa mtu ambaye masuala ya ukatili hana uelewa nayo. Tulikuwa pia tunapata na shida. Sasa ninafikiria hawa ambao wataingia katika swala hili wawe ni watu ambao wanakaa pale sio kufanywa transfer. Huo mfumo mtausomesha kwa wenzetu wa jeshi la polisi na zimamoto na KMKM mpaka mtatoka, kwa sababu ana tabia ya kubadilisha. Kwa hivyo ninadhani iwe kuna kitu ambacho kitakuwa kinaweka uhalisia wa kuwa hawa watu ni target group yetu, tunaomba waende moja kwa moja. Kwa ofisi za kata fikiria ni saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kutakuwa kuna njia mbili, watakao kuja physically lakini kuna kutoka kupiga simu. Kwa hiyo ni hizo njia mbili, lakini pia ile swala la kusema kwamba pamoja na hayo katika L1 system pale kuna watu alafu kuna zile taasisi TMA ambao wanatoa taarifa za masuala ya majanga yanayohusiana na masuala ya hali ya hewa.
lakini pia kuna wale watu wanaotoa taarifa za magonjwa. Najua mnayo system nyingine ile ya FEO kule, lakini kuna yale magonjwa mengine ambayo baadaye watakuwa wanatoa taarifa huko na taasisi. Kuna magonjwa ya mifugo ambayo yatakuwa na wizara ya mifugo na wizara ya kilimo ambayo nayo taasisi hiyo itakuwepo. Kwa hiyo tunatakia zile information zote ziwe hapo pamoja, lakini zile information ambazo tunataka watu katika jamii waweze kuzielewa. Watu wa TMI sasa hivi wako very, nafikiri wameshakuwa very smart, wakitoa precision almost 80%. Kweli mvua inanyesha, siku hizi inanyesha.